amleba, nataka kujua. Singo amstatiri, nataka kujua. Singo pembe tatu, nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo. Sikiliza, sikiliza. Mzingo, mzingo. Sikiliza, sikiliza. Mzingo, mzingo. Nikisema mzingo ni mzunguko utajua. Kitaalamu tunasema mzingo ni perimita. Neno la Kigiriki peri maana yake ni mzunguko. Na hilo neno mita maana yake ni kipimo. Unashangaa nini sapo? Mzingo unapimwa. Sasa fuatilia ili uweze kuelewa. Maumbo kuyazunguka urefu utaujua. Maumbo yako mengi mengine nitayataja. Upo mstatili, pembe tatu na mraba. Hebu angalia sasa upate kutambua. Naanza na mstatili, vipimo kukuonyesha. Urefu na upana, vipimo vimewekwa. Naanza kujumulisha, mzingo nitaujua. Urefu wake huu hapa, najumulisha na upana. Bada naendelea, kujumulisha tena hapa. Nazidi kuzunguka, najumulisha upana tena. Mzingo ni mita ngapi? Jibu mnalijua. Mmepata. Mzingo wa mleba, nataka kujua. Mzingo wa mstatiri, nataka kujua. Mzingo wa pembe tatu, nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo. Mzingo. Mzingo, mzingo. Naelewa lakini. Mzingo, mzingo. Sikilizeni sasa. Mzingo, mzingo. Hakuna kupata shida, ndugu zangu nawaambia. Kanuni zimewekwa ili kurahisisha. Mzingo wa mstatili, haraka jumlisha. Unachelewa nini sasa? Mara mbili wezidisha. Unajua kwa nini? Ngoja sasa nikwambie. Katika umbo hili pande mbili za fanana na mbili za fanana. Nadhani ushaelewa. Narudia tena kusema katika mstatili mzingo utaupata. Urefu jumlisha upana mara mbili utazidisha. Maumbo yako mengi kumaliza sitaweza. Hili umbo mraba, pande zote zipo sawa. Sitaki kuwafundisha, najua mnaelewa. Ndio tumeelewa. Kweli mmeelewa? Kama ni mita sita, hata hapa ni mita sita. Umbo hili ni mraba, pande zote zinafanana. Mzingo tutaupata, kanuni tunaijua. Sita imesha sita, mara mbili tunazidisha. Ngapi mmepata? Mita 24. Huo ndio mzingo. Yeah, mzingo!